Nukta Saba EFM Mtwara. Wakila. Mjomba. Mwaka umeshaisha sasa. Sana. Happy birthday. Eti happy birthday. Vipi happy birthday? Au happy new year. Happy new year bwana. Oh. Tumeingia mwaka mwingine. Sana kabisa. Ujinga ulikuwa unaofanya mwaka jana usijirudie tena mwaka huu. 2018 ufanye mambo ya 2017. Unaishi dunia gani kama sio ujinga huo? Yani kifupi unatakiwa uwe na lengo. Kwa malengo? Kwa sahili ukana miutati. Kwa nini? Unipeleke kwa malengo huko. Misijazo ya banana kaapa hapa. Mia moja na tatu, nukta tatu, Mbeya.